Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Do me subben lutia vani jere disimona paf. Na wa masiwa mana wa masiwa wa sona tungo ifangishi hao aswata ningazija. Tungo iswa tambi shaswa wastahamili ta finalma kawashinda wastahamili wasla wazinkeme. Yani di mgilio wa azali ka kila siku ya juma mikirini aiswaliza na ufanya mitingi za politiki za himkirini. Safi, shtuyo, iswatambi shaswafi. Na miti maizi imana tawatambi hao. Yani wa maizi amba idini ya usilamu. Harumu ishisua yangazija. Isirengwa matekele. Yani isirengwa ashimafiti. Safi, wandiso na haya. Mbiliza wa wanzoani, mbiliza wa mwali, mbiliza wa maori, mbiliza ulimengu kamili. Zosifangishi ya ungazija. Maza wangajia wandiso ubu haya mato. Wandiso urengele za uzuru za ankili zao. Wasanso la tankeme. Safieti yama ni wambi wangazija amba. Sikatitua video tirongoa. Amba wakatu watu uluo vani leo. Wantu kawasiria Mungu. Wantu wasiria usikini. Zo pia shifanyishi yao waruma imikiri yangazija. Vuleona mafundi mabole babo kakila dagwa za lengia wa swalidza unafanya mitingi za potikiza imikirini. Uva mafundi mabole waleo vavu nekadi mahutuba, nekadi maimamu, nekadi ya mazarifu. Waruma malagwe babo. Na wabala nyuzo waruwazi. Mana. Wastumainia. Mwanaralimia. Wandazungue mwana nisikulu ya ntsoholi. Na mwana nisikulu wafi. Wavingeda guni wandrage. Na uwana. Auntushu andongwamba. Yanu usikini wa kumuru. Ufanya mabebe pia wa kumuru. Hata wadela. Wadela. Madomana waliwaraka kila adagovavu wadela. Amba. Waringi domana. Nekadi mahutuba, nekadi maimamu, nekadi mazehi, nekadi mazarifu. Wadela amba vwasuku watu jiswa. Amba. Inlimu ya huu irumia jejele menguno waka. Wadela. Wadela amba watu jiswa. Mwilewa. Wadela amana usikini wa mdiro. Nekadi mahutuba wa msaidia wa azali waifangazi politiki mkiriri. Nekadi ma imamu, nekadi ya mazei, nekadi ya mazarifu. Woka wasifanya tu. Mi usikini wa mdiro haruma masuwa mararu ya kumuru. Wadela. Amba usikini u. Uwe mwezi mguda wavao. Na utajiri u. Utajiri u. Wa. Wa shukharamu. Azalaluna u. Uwe shetuan dambao. Mana tide mwezi mungu. Ah. Shetuan dambao. Mana zuafanya u. Kasi zivida ya maislamu walio haruma isiswa ya ngazija, walio tena haruma isiswa ya mwali, walio tena haruma isiswa ya mtuwani. Maislamu wa kontru na wae. Vavu maislamu uneka wa kontru na mwananya islamu. Vavu mwananya islamu. Asi shikateji. Asiyeshi shu silamu. Asiyeshi shu kafiri. Safi wavu mwananya wavu asiyeshi shu kafiri. Yuni manata wananya ime silamu. Walawo zinkemi warungwamba. No, yutu nduzuri. Kakulezi mwakana mnayo. Safu utajiri wa shetwani. Walewa. Di azala urumio. Isa alonao. Safi tia vani ambiyo wa masiwa. Amba.
mtu mwizingu umteste au mtu ateste wao, ateste wao na Allah subhanahu wa ta'ala wei mteste akalte nyingi. Leo Allah subhanahu wa ta'ala asimteste ni wanyu mahutuba mliunga zija, maimamu mliunga zija, wanazoni waliunga zija, nendi ya mafundi ya mazarifu waliunga zija. Allah subhanahu wa ta'ala asimteste ni yeba imani yangu ya kweli. Yani mna imani ya kweli au imani yangu majesu mtawani? Tiyo leo msenyesi za ulimengu kamili amba imamu yanyu imani, pardon, imani yanyu majai simlawani wananya. Sikia mwananya rungu amba azalima kata kunduswali za tija kuswa tija kunduswali za sabu angei juma ili ya vira haruma mkiri ulio mtamiuli arema gardavu. Yo problem grave. Harumo silamu watu, yo problem grave. Walewa, we ujiposhe, we mziro swafi. Mbeliza, lidagula mtami uli. Mbeliza watu wamfanya azari shtio. Mbeliza usilamu uli harumo ingazija. Walewa, mposhe usilamu wanyu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ni msundori mwanadamu mwende wanyu msundori mwende gardavu wanyu wana gardavu yanu ushe wa mbole wa mbao mtuo wa mrema igardavu wa mtuo wa daraja za ujo swafi ni nyumba ni vavu mwangia na ndi mkiri ni vavu kavasi mtu aliyo ujo vavu na mwenye u nyumbayo. Maana ti mjorenga u mtu simple. Envorien. Mjombe darja za ujo swafi na mwenye u nyumbayo. Nidi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye u mkiriu. Yotu nzuri saa. Yotu nzuri. Zafeti ya vani wananya nmwambi namba. Ava mtu fanyatunga kwa lezi mtaifikiri. Aitwali. Atoi iperte. Atoe na hii benefisi. Nika hii perte ni ilio nyingi na hii benefisi. Ulishe shtulio sifanya. Nika hii benefisi ni ilio nyingi na hii perte. Na hii perte. Utujua vufanya tongo ile. Walua nanya. Safi. Sumsumedzani. Bivani. Wamuhi ya vani. Homsaidiani. Bandi za marifa. Bandi za ankili. Bana wasu wanadam tisawa. Walua. Na wakana mbavu wantu amba video zangu. Waka vendo zingalia bishi na khe na futu. Makati na maizi amba vatungu amba tinduzuri fone ye nungowe. Walwananya safina mswami kakila jasira, kakila tukiwa na mswami hitu. Wananya tiregete na numambia ina amba. Azalima na ngeona kakila suke juma mikirini. Mana tuono journalist wa Tropic FM, Monsieur Le Maire. Alamanke meso afite na rungu amba no ya kulezi mtungu yizie. Tropic FM ya kontru na zo azalasifanya ambaka kila siku yujuma ingia mikirini. Zafeti ya vani ambiyo wa masiwa kaskiri wa ilewa. Imana ta azalangio mikirini. Au neka watsa wa juu imana ta azalangio mikirini kakile siku yujuma. Azalasi ingia ni kakila siku yujuma mikirini yafanya mitingizahi. Na humia dua ya jama. Mana hanyozanyu. Kazazi ya humbabu haunai. Zafasimia zidua mbeli za mafundo walio mkirini vavu. Mbeli ya mazehi. Mbeli za mazehi walio mkirini vavu. Na mazarifu walio mkirini vavu. Na maimamu walio vavu. Na mahutuba walio mkirini vavu. Wamilie dua. Zihanyo za maandu ya hi. Zisumpare. Na kakila wamilia wandu. Welewa. Mwenyezi Mungu asikubali uanduo. Au uanduo mrege ide waye. Au warege ide wawo. Yudi mana tamuna wa azali na kakila suke juma. Mana suke juma di suke rasamblema ya pia maislamu bi. Rasamblema ya wukati suke juma. Vavu ya sida di suke rasamblema. Andra mia. Mbiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Amtaji na zihanyu za piu.
zama opposition amtadze na matu ya peu zama opposition na kakila andui ikawa mba numero 1 Mwenyezi Mungu amtadze na zi fikira za peu ukamba damu niliazo azali Mwenyezi Mungu azivele na ulidi bari ya damu na amasia yule manata azali kakila suka ijuma angio mkirini na humiafatia za haja na dua za haja welewa na wewe mia dua zulfa bebese wantolo mkirini vavu wantolo mkirini vavu nekawa bebese hafete roza ustuli hafete hata maya ntambu ikamba da wambia hu vavu watukubali zo azalatao roza ustujiviwa na zo azalatao waunaneka roza ustujiviwa vavu na dua yao dua ya hiwa ya zali asurungwa mbavavu mwezi mungu atuikubali walewa yudi imana ta azali kakila suka juma angio mkirini sina nyingi tina za wambia wanangi na muswami ni katurungwa nae bizu dizanaliza nguliza towa zopia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.